Mtazamaji wa Global TV, Global TV inaingia uraiani hivi sasa katika jiji hili la Dar es Salaam kuweza kuzungumza na wananchi mbalimbali kuhusiana na jambo hili la tozo na pia kuangazia ufanisi na utendaji wa Wizara ya Fedha chini ya Dr. Mwigulu Nchemba ambaye ndo waziri kwenye wizara hii. Mimi naitwa Richard Ngaila, nyuma ya kamera niko na Mo Telu ambaye nitazunguka naye. Kimsingi ni kukumbushe kwamba vyanzo vya asili vya pato la taifa lolote duniani ni pamoja na kodi, tozo, ushuru na vyanzo vingine vingi. Hivyo ni baadhi tu nimekutajia. Hivyo ndio vinafanya taifa liwe na pato na pia kupitia pato hilo kufanya mambo mengi ya kimaendeleo. Sasa tutachukua maoni ya wadau mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha tuna sapoti ama kushauri pale ambapo panapaswa kushauriwa. Kwa hiyo tutayasikiliza na kuyatazama maoni ya wananchi. Halafu tutaangalia namna gani yalivyo bora na pengine serikali kuyatumia kama ushauri na kuishi nayo. Asante, baki na sisi tuzunguke pamoja. Bana, mambo vipi? Nazungumza na nani? Poa, nazungumza na Franki, ni Mjasi Yamari. Yes, hakuna kitu ambacho hakina kichenye upande mmoja. Yes, kuna upande negative na positive kwenye hili la tozo. Upande upe ambao unakuvutia ukizingatia hakuna nchi ambayo inaweza kuendelea pasipokuwa na pato, na moja kati ya misingi na vyanzo asilia kabisa vya pato ni pamoja na tozo, kodi, ushuru na kadhalika. Unasema nini kuhusiana hilo? Mimi kwenye positive ways naona kabisa serikali yetu inajitahidi, inafanya kwa manufaa yetu, kwa ajili sisi ya wananchi, sio kwa ajili ya labda kutukandamiza. Kwa hiyo ni positive way, lakini inatusaidia pia kukuza maendeleo ya nchi yetu. Naona kutengeneza labda miundombinu mbalimbali, naona kujenga hospitali kupitia tozo, lakini sio jambo baya, lakini kwa hali, lakini kidogo inatukandamiza kulingana na uchumi wetu, lakini sio jambo baya. Wizara imesema inapitia na kuangalia namna bora ya kuliweka sawa hili la tozo. Unaiunga mkono kwenye hiyo hoja ambayo ameiweka? Mimi naunga mkono hoja. Kama wamekaa, serikali imekaa inajadili kupitia jinsi gani itajua jinsi ya kuibalance au kutatua changamoto mbalimbali, mimi naunga hoja. Au unataka waitoe? Kutoa sio, hiyo sio suluhisho. Maana ni kwa maendeleo yetu sisi wananchi. Na huwezi kuendelea pasipo bila tozo hatuwezi kuendelea. Lakini waangalie jinsi namna gani jinsi ya kubalance kulingana na wananchi waliopo. Mimi nakushukuru sana. Labda una lolote la kuongezea? Mimi nampa na la kuongezea actually sina, lakini Mama Samia endelee kupiga kazi. Asante sana. Shukrani sana. Bado tunaendelea kuzungumza na wananchi katika jiji la Dar es Salaam. Tanzania ama nchi yoyote ile katika dunia hii, katika Afrika na katika nchi za Ulaya hata mabara ya Asia, hakuna nchi ambayo inaweza kuendelea bila kodi wala tozo. Tozo ina kodi na tozo sijui kama kuna tofauti sana pale. Lakini ninachojua kwa mwananchi mwenye akili lazima atoe kodi katika serikali yake. Kwa hiyo kama hawezi kutoa kodi na maana ameyakataa maendeleo ya taifa lake. Lakini kuna vyanzo vya kodi ambavyo vinaridhisha. Nitoe mfano tu kwa Dr. Mpango alienda vizuri. Hata ukisikia wapinzani, kwa wapinzani kunakuwa na hoja nzito sana. Wapinzani walikuwa na msapoti. Yani hata wakipinga hauoni kama yale mapingo yao yana mashiko. Hayakuwa na mashiko. Kwa sababu kila mahali alipafanya vizuri. Kwa hiyo hakuna nchi inaweza kuendelea bila kodi. Kila kinachofanyika ni kwa ustawi wa wananchi. Waziri wa Fedha ametamka kuhusiana na kulipitia hili upya na kuliangalia katika msingi wa sera, sheria, pengine na kanuni ambao talifanya hili lifanyike katika msingi mzuri wa ustawi wa jamii. Unamuunga mkono kwenye hilo la kulipitia upya na kuweka sera na kanuni na sheria ambazo pengine itafanya hili jambo liende vizuri zaidi? Mimi kwa hapo na muunga mkono, na ni tutamwombea ili aweze kuona mahali ambapo pana kilio hapa aweke vizuri. Uzuri ni kwamba Watanzania sisi ni watulivu. Kwa kama ni watulivu, tukitegemea kwamba akifanya mambo mazuri tutamuunga mkono. Mtazamaji wa Global TV, bado tuko mitaani jiji la Dar es Salaam tukizungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na Wizara ya Fedha na Mipango chini ya Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, ambapo tunazungumza hasa utendaji kazi, ufanisi wa wizara hii pamoja na hili la tozo. Bado tunakutana na wadau mbalimbali, nimekutana na mwingine. Kwanza nipende kuwapongeza wizara pamoja na waziri husika kwa kuweza kuwa wabunifu, kwa sababu nimesikia maneno kuhusiana na jambo la tozo, watu wengi wamechangia, lakini kama taifa tunaangalia masai mapana, inaenda kutufanyia nini tozo? Hii tozo inaenda kutuletea huduma za kijamii, zinaenda kuwafikia walengo ambao ni watu wa chini kabisa, na zinaenda kuinua mifumo mbalimbali, inaweza kama sekta ya afya, mambo ya sekta ya miundombinu na mambo mengine ambayo moja kwa moja inamgusa mwananchi wa hali ya chini, kwa sababu ukimboreshia mwananchi mazingira ya huduma bora, basi unaweza kumwezesha kaendelea kufanya ufanisi wa shughuli zake za kila siku. Kwa mimi, kwangu mimi, wizara na pamoja na Waziri Mwigulu Nchemba wamekuja na jambo zuri ambao ni jambo la kiubunifu na kuikomboa nchi yetu katika kupiga maendeleo katika nchi yetu. Hii ni sifa ambayo naiona kabisa kwamba anaweza kaja kutusaidia siku za baadaye, akiendelea kuwa mbunifu na kutafuta njia nyingine za kukusanya mapato katika nchi yetu. Wapo watu ambao wamekuwa na kasumba ya kupinga maendeleo katika msingi wa kuona jambo katika upande ambao wao wanaamini. Wapo watu ambao wanapinga kuhusiana na swala la tozo. Ukipata nafasi ya kukutana kundi la watu hawa wanaopinga kuhusiana na swala la tozo, pengine ungeweza kuwaambia nini? Labda kuna tija katikati yao ya hizo hoja wanazozisema, au ungeweza kuwaambia nini wewe binafsi? Mimi ningewashauri na kwamba waangalie umuhimu wa tozo na hasara zake. Ukipata kipi ni kikubwa kuliko mwenzake, nafikiri mtu atakuwa moja kwa moja amepata elimu. Issue ni mazoea. Watanzania wengi tumeishi kwa mazoea, kwa tukiamini tunaishi tu bila kufanya jambo lolote, bila kuichangia serikali. Lakini wazi sasa imefikia wakati nchi yetu inaendelea kupiga hatua. Lazima sisi kama wananchi tuonyeshe juhudi zetu za kwenda kuisaidia serikali katika shughuli zote za kimaendeleo. Hii ni moja ya sehemu ambayo tunaenda kuichangia serikali kuongeza pato lake la kinchi. Na hatuwezi kuishi hivi kwa mazoea, kila siku tunaamka bila kuichangia serikali yetu. Itakuwa hatutendea kisisi kama wananchi kuishi katika nchi ya Kitanzania bado hatuichangie serikali. Hii inaonekana ni tatizo na ni changamoto ya watu kuingia katika mioyo yao na vichwa vyao. Nini maana na umuhimu wa tozo katika kurahisisha huduma za kimaendeleo kwa mwananchi mmoja mmoja na jamii kwa ujumla? Kwa mimi ningesema tu ni elimu ndogo ambao wasomi wetu pamoja na watu mbalimbali ambao wanasifika au wabobezi katika mambo ya elimu za kimaendeleo, lakini mambo ya kiuchumi pia waweze kuwapa wananchi, kutoa majarida mbalimbali, kutoa semina mbalimbali kuhusiana na elimu ya tozo. Watu wengi itawasaidia kupata na kujua nini faida ya tozo. Mtazamaji wa Global TV, kuna kitu ambacho nimekipenda ambacho amekizungumza Yasini kuhusiana na elimu ya tozo. Pengine watu wakipata elimu ya tozo wataelewa umuhimu wake, na labda kama kuna sintofahamu mahala popote, basi pengine sintofahamu hiyo inaweza ikatoka. Hiyo hata mimi pia nimeichukua. Mimi nataka sasa twende upande mwingine, kwamba Waziri wa Fedha mwenyewe Mwigulu Lameck Nchemba alisema kwamba serikali itakaa upya na wadau kuweza kuliangalia hili na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaja nalo. Ukipata nafasi labda ya kushauri, waje nalo vipi, wapi waboreshe, au kama kuna sehemu ipi waondoe, waongeza kusema nini, Yasini, kwa kumalizia? Jambo kubwa ni watu kupokea swala la tozo. Na watu kupokea inategemea na elimu kiasi gani ambao wameipata kuhusiana na umuhimu wa tozo. Kama awali pale nilivyosema, tozo ina faida nyingi kuliko hasara ambazo mtu mmoja mmoja anaweza kazipata. Lakini tunaangalia tunataka tupige hatua gani sisi kama nchi. Ukiachia wewe mtu mmoja mmoja, lakini kwa maendeleo ya nchi na maendeleo ya jamii ambayo inakuzunguka, kwa sababu utahitaji afya bora, utahitaji miundombinu, utahitaji sekta nyingine ziendelee kukupa huduma bora. Kwa hiyo mimi naona kama atakutana na wadau waziri, washauriana tu waongeze ubunifu. Maoni yako yamesikika vizuri. Labda la kumalizia lolote? Kumalizia lolote, na chukua nafasi kushukuru wizara, lakini kuhamasisha tu wananchi wenzangu kwamba tuangalie umuhimu wa tozo, nini tozo inaenda kutufanyia sisi kama nchi, lakini pia Nimtie nguvu mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa anafanya kazi kubwa, lakini pia nimtie nguvu waziri aendelee na ubunifu aliokuwa nao ili kutuweza kutuvusha katika nchi ya ahadi. Asante mwana. Na hivi sasa nimekutana pia na wananchi wengine, nimewiwa kuzungumza nao kuhusiana hili. Ebana, mambo vipi? Nazungumza na nani pia? Safi na kwa hiyo nazungumza na Deo hapa. Hakuna nchi ambayo inaweza kuendelea pasipokuwa na pato. Kwa misingi ya kwamba nchi yoyote pato lake linatokana na kodi, tozo, ushuru na vyanzo vingine vya mapato. Kuna uwezekano tozo zisiwepo na maendeleo yakazidi kuwepo kwenye taifa? Hamna, tozo zitakuwepo, lakini kwa sababu yani nasili yapunguze tu kidogo. Tozo uwezo kwa asima tozo ziwepo. Lazima ziwepo kwa sababu ili kwa ajili ya maendeleo. Siku za hivi karibuni amezungumza kuhusiana na kuboresha sheria ambazo zinahusiana na masuala ya tozo na kodi. Unamuunga mkono kuhusiana na kurejea kuboresha sheria na kupitia upya kuhusiana na masuala haya ya tozo? Ni sawa. Ni sawa kwa misingi ya ni sawa, yani waboreshe. Mimi ninavyoona waboreshe. Niko na mdau mwingine pia. Anze kwa kujitambulisha. Unaitwa nani? Kwa majina naitwa Fortune Tryphon. Angalia kwenye kamera. Unaitwa? Naitwa Fortune Tryphon. Ukipata nafasi, pamoja na yote ambayo umeyasema, ukipata nafasi ya kuzungumza kwenye upande ambao wizara hii inapatia, manake hakuna jambo ambalo halina upande mzuri, wewe unaweza kuzungumza kuhusiana na nini kwenye wizara hii? Kwenye wizara hii ya fedha, sio kwamba wanakosea wala wamepatia sana, ila wamejitahidi. Sasa hivi tunaona thamani ya hela iko vipi, tunaona nchi wanapata vipi hela, nchi inakuwa vipi kimapato kupitia hii wizara ya fedha. Tunaona kwamba mapato ya nchi yamezidi kuongezeka, tunaona hela ilivyokuwa na thamani sasa hivi ya Tanzania. Hii sheria na kauli aliyosema waziri kwenda kulipitia tena jambo la tozo, wewe unalipa asilimia ngapi? Unamuunga mkono au humuungi mkono kwenye hili la kupitia tena swala la tozo? Mimi namuunga mkono kwenye swala kupitia tena tozo. Mimi nawashukuru sana. Una lolote la kuongeza? Asante. Lolote la kuongeza? Lolote la kuongeza sina, shukrani. Asante. Nashukuru sana. Bado safari inaendelea kwenye jiji hili la Dar es Salaam. Bado tupo katika kona mbalimbali za jiji la Dar es Salaam tukizungumza na wadau kuhusiana na wizara ya fedha chini ya waziri Mwigulu Nchemba, na hasa tunaangazia jambo hili la tozo. Hivi sasa nimekutana pia na mdau mwingine. Bana, mambo vipi? Salama tu, habari? Safi. Nazungumza na nani? Naongea na Jacqueline. Good luck mseja. Jacqueline, ukipata nafasi ya kuizungumzia wizara ya fedha chini ya Dr. Mwigulu Nchemba, unaweza kuzungumza nini ukihusianisha pia na utendaji wake na mambo kadha ambayo yanaendelea hivi sasa ikiwepo ya kodi, tozo na kadhalika? Nampa pongezi sana waziri wetu, maana amefanya swala zuri sana kuiongelea tozo na kodi kwa upande mzuri sana, kwa sababu tukiangalia kwamba kodi na tozo ndio kitu pekee ambacho kinainua nchi yetu. Tunapata flyover, tunapata maendeleo kwa kasi, tunapata vitu vingi sana tunapotoa hizo tozo na kodi. Kwa hiyo wananchi tumsupport waziri wetu ili aweze kutufikisha mbali. Bila yeye hatuwezi kufanya lolote nchi yetu ikaendelea. Wapo watu ambao wamekuwa wakipinga ajenda mbalimbali ambazo zimekuwa zikianzishwa na serikali na mambo mbalimbali ambao pengine yanaonekana yana msingi. Unaona shauri nini kuhusiana na hili la tozo, jinsi ambavyo lipo na baadhi ya watu, iwe ni wachache au ni wengi, kama wanapinga? Unaona zungumza nini? Kwa wanaopinga, mimi nawashauri kwanza wasome sheria na wajue faida zake. Maana utakapopinga sheria pia inaweza ikachukua mkono wake. Lakini pia ni muhimu mwananchi wewe kutozwa kodi ili unapoenda kudai maendeleo ambayo unataka, kwamba barabara, mifereji na mitaro, uweze kuzingatiwa na kutatuliwa tatizo lako kwa haraka. Basi mimi nakushukuru sana. Asante. Mtazamaji wa Global TV, sisi tumefika mwisho kwa siku ya leo. Tumezunguka jiji la Dar es Salaam kupata maoni, na hayo uliyoona ni maoni ya wananchi mbalimbali kuhusiana na wizara ya fedha na mipango chini ya Dr. Mwigulu Nchemba. Tumezungumza sana kuhusiana na swala la tozo na umesikia maoni ya wananchi. Mimi naitwa Richard Ngaila, mjukuu wa chief. Nyuma ya kamera alikuwepo Motelu. Asante sana. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya